niliwekea mkono Samuel there alikuwa na attack ya kunywa pombe, spirit ya alcohol. Somewhere there, please, sister, ako wapi? I think ni kama alikuja mbele hivi. Where are you? Inua mkono. Where is the sister? Ni huyu. Well, put your hands together for Jesus. Yeah. Spirit of addiction. To addiction. To addiction. To addiction. Kwa nini mnapea haya pombe? Toa. Wazi acha. Mmepewa mke, mmepewa na nani? Sisi ndio wanaume wake. Nani aliwapea? Hata wao leo. Eh? Tumempalisha pete. Hakuna pete. Holy Ghost fire. Chome kama moto. 1 2 3 die. Jesus Christ name. Najua ni spirit, si kupenda kwake ni roho. Na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you Lord. Amka sister, umefunguliwa. Amka umefunguliwa. Ah, sasa imeenda hiyo, hakuna. Hakuna. Leta mkono. Kuja. Na kubariki kwa jina la Baba. Vile unapanda hizo ngazi, ndivyo unapanda katika maisha. Chukua ile unataka. Chukua ile unataka. Na mimi nakuongezea ingine. Mungu akubariki. Kuna kazi imefunguka kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Pombe, hautaiona tena. You are separated in the name of Jesus. You are free. Thank you Lord. After service mubaki. Tutaongea.